Kwa nenda majua na shika accent na mzunga na kujioka na retua kiyo sawa. What? You shit me, serious? Umedisuka. Suku mtu anati, uwe anaungiaga na accent ya Kimeru. Watuna kucheka. Unapata msia, anatoka ngapa naenda state o, anakuja kibonga kama wasuwa state. Lakini sijaisiki ya msuwa state o, amekuja Kenya, akarudi na accent ya Mkenya, US. Ati hiyo ni accent ya Mkenya. Niju tunawabudu, tunacheki. Tunafili yon diyo cool. Wanafanya ile kitu flani Trevor, ile a white man's gaze. Mm. So hawa wamesha gaze na si pia sisi tunatumia macho zao kuona. Pia sisi tunatumia hiyo a white man's gaze on upon ourselves. Ndomana vitu zetu, ndomana tunaluzi hizo vitu za culture yetu nini. Juu tunaona na angoli yao, ni perspective yao. Story ya Kenya nimepigwa na msi flani huko hivyo hata ajaishi huku.